niseme namna hii. Mimi Rangi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya. Na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti. Wakati ukifika. Si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga. Amekataa hiyo maneno. Amefanya mzuri. Na nyinyi mkirudi mashinani. Watu ya Nyandarua si mko hapa? Si watu ya Mrango mko hapa? Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe wa chama na mimi? Bona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi. Kwa nini hawa siku wamekuwa pale Nyandarua? Ndio siku mlikuwa mnaangaishwa. Wakitoa taarifa yao. Bona hawakusema watu ya Malikiti wasinyanyaswe. Mimi nataka niseme namna hii ili Kenya ni yetu. Na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi walichaguana. Na miaka tano ikisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi. Sio wakati ya wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga rangi ya shamba hapana ina kwa hoteli.